Kazi mkoa wa Iringa, Rukwa, Mbeya, Njombe na Ruvuma kwenye chama cha demokrasia na maendeleo, lakini pia ni mwenyekiti wa operation wa mkoa cha demokrasia. Ni mwana mbalazi, dada yangu mwaka 2005 alikuwa anaitwa Getuda Kwila. Mimi mzaliwa Jao. Huyu jamaa anaitwa Liberatus Mangombe. Huyu jamaa alikuwa anasoma Marekani na ndo anamalizia chuo. Amezaliwa Chimala pale, lakini baba yake ametokea kata ya Mawindi. Naye ni mgombea anagombea ubunge jimbo ambalo kupitia CHADEMA. Kwa hiyo tunapita angalau tuone masela na nini. Na kama kawaida. Na mimi wapo nani? Tunaam sana kufanya mabadiliko ya kidogo au mimi kama huyu mimi nimezaliwa Chimala. Sawa sawa. Safi alivyo. Mzazi wangu wa kiume babangu yani anatoka nani? Mawindi. Mambo vipi kama? Safi kama ndio. Mawindi alisoma hapa Ujewa Mission shule ya msingi. Na mimi nimekulia Chimala, nimesoma Montfort. Nilikuwa nakuja sana. Kwa kuna kinyozi moja hapo kati. Alikuwa anatukata nywele sana tukitoka Montfort tunakuja hapa. Sana mwanangu. Kwa hiyo mimi ukiniambia masuala ya Ubaruku nimeenda mpaka kuna watu pele siyo kucheza mpira sana. Kwa hiyo Ubaruku mimi naijua, Mbalali naijua fresh. Nasoma Marekani. Lakini kuna mambo ya kimsingi kabisa nimeona hao jamaa wanashindwa kuyabadilisha. Mambo ambayo wanashindwa kuyasemea. Kuna watu tumewachagua, tumewapa dhamana lakini wanatuchanganya. Najua na nia nzuri, lakini kwa sababu ya CCM inawaziba midomo. Sasa mimi kwa sababu uwezo ninao, afu nimepata ufahamu kidogo, nimejitoa matongotongo na anaona, nataka kuja kuwasemea watu Mbalali. Ndio maana nimetia nia kwa tiketi ya CHADEMA, kwa sababu najua CHADEMA ndio chama sahihi, chama kinasimamia haki, chama cha uwazi, ukweli, vijana, wazee kwa watoto bila kujali. CHADEMA huingii kwa ajili ya jina babako au mjomba wako. Unaingia kwa uwezo wako. Na mimi na uwezo. Na waje mama niamini sana kwamba na uwezo, ndio maana nimeingia kuja kuwapigania kwa CHADEMA. Hata mimi Mbalali tuko pamoja. Na wote sitawapigania CHADEMA peke yao, hata CCM, kwa sababu manufaa tutakayopata atakuwa kila mtu. Sawa sawa. Mimi naniumiza sana ninapoona mtoto wa Mbalali anamaliza form 6 anashindwa kwenda chuo kikuu lakini amefaulu. Vitu kama hivi, halmashauri na fedha zinatumika, bilioni 2 zimepotea mwaka jana mwaka juzi katika halmashauri baada ya kai kutani kufanya mahesabu. Kwa kuna fedha zipo. Barabara hii imesimama kwa miaka zaidi ya sijui ya mingapi. Kuna vitu vya kimsingi kabisa wa jamaa anashindwa kurekebisha. Lakini CHADEMA kwa sababu ya sera zetu za uwazi, umoja, ushirikiano, tunamthamini kila mmoja wetu. Kwa hiyo makamanda, mimi naomba sana mtusupport. Yaani hilo lipo. Kwa maana tutajitahidi kwa nini? Kilala kiamka tunawaza hilo. Kama kuna mtu ana swali, ana lolota, ana mchango, anataka kutuongezea kitu tuwe bora. Kuna sakata moja la kuhusu TANAPA. Ndio. Ni wapo kwa maana watu wengi vipindi wao wanawaumiza sana. Ndio. Na wasema hizi kingo za hawa vijiji vilivyo pembeni hapa, ni kwamba vikishachukuliwa. Vikishachukuliwa maeneo ambayo kwamba hata huko walikuwa watahama. Kwa maana kwamba asilimia kubwa wananchi wa hapa anategemea mashamba kule. Alafu wakishachukua kule basi na huko walikuwa naambiwa wahame. Labda hiyo ni semee. Mwaka 95 dadangu aligombea ubunge hapa, Getruda Kwila. Tulikuwa tunaelezea kuhusiana kuuzwa hilo shamba. Na tulipokuwa tunaongea watu wa CCM wakakataa kwamba ili shamba liwezi kuuzwa, Kapunga haiwezi kuuzwa. Na baada ya kuwachagua tu Astenia Kilasi ile shamba likauzwa. Unakumbuka eh? Na baadaye Kirufi anapokuja kuomba ubunge 2010 naye akasema baadhi ya maeneo yataachwa, hayatauzwa. Unaelewa? Sawa. Ikapigwa propaganda bili tatu, lakini tunataka kuambia tumefuatilia kuna mikataba kabisa ambayo rais amesha saini kwamba kuna baadhi ya vijiji vinataka kutolewa kwenda TANAPA. Na TANAPA hii sio mali yetu. TANAPA hii ni ya mwekezaji tajiri mmoja aliyestaafu nje, ameingiza hela kwa maslahi ya utawala uliopo na vigogo fulani ili waweze kuitumia kuhodhi mali. Mwalimu Nyerere aliyosema mwaka 85 kwamba wako pale nimeacha daftari la mali yani Tanganyika na ardhi kubwa sana. Kama tutaruhusu mabepari hao wakoloni watu wote kuja kuenda na kufua hali hii, tutakuwa ni watumwa na tutakuwa ni haraka ndani ya nchi. Lakini tunaweza tusiwaruhusu wazungu wakaja kuchukua ardhi zetu, lakini wakaja wa mambo ya akili ya ubepari wakafanya hivyo na tukao watakuwa ili tuweze kadi na rasilimali hii ili tuweze kuvunja mikataba ya lazima tupate kuta na mashauri ambayo yanaongozwa na watu. Ili tuweze kulinda maeneo haya lazima tupate wabunge kusimama. Sehemu yote ndio kusimama hawagusi. Angalia Kilosa, sasa hivi kuna maeneo watu wamesimamia haki zao yanaenda kunuka. Kuna sehemu nyingine kama ile Serengeti, unaona ukubwa juu walikuwa wanaongea yanavukishwa na maeneo, lakini yanapelekwa kwenye nini? Kwenye hifadhi. Kwa hiyo kuna viongozi
wao wanaojua nini maana ya ardhi na wananchi wao. Kwa hiyo mimi nataka niambie ukiona mwezi ananyolewa uitie nini? Kama wale wanawatoa wanasema kile ya kufai na watu walikuwa na hii kile cha kitu ambacho kiko na au maana hapo kuna kitu kingine hapa hapa. Unaelewa? Kwa hiyo ni lazima Wapo wengine pale wanatoka wenye pote wanakuja. Wapo hapo ndani wengi. Sisi tulichokuwa tunasimama. Basi tukimbilie